Bonifacio Vedastus. I'm at the Angles of the Nita Snake Rap of Veggie Boy. Naitwa Mondra. Picha. Picha. Tufaa kwa mimi ninavyojua kwa experience yangu mimi naona kama ni kama iko ni type ya maepo hivi picha wenda kuzi papa wa picha. Neno sanaa mimi naoelewa. Sanaa ni kitu mtu fulani anachofanya. Kama kuimba muziki, hiyo ni sanaa. Kuchonga kitu chochote na hiyo ni sanaa. Ndio hivyo ninavyoelewa maana ya sanaa. Inga picha. Kati ya mgawa na hoteli sio? Unajua hotel hotel ni kitu ambacho picha biggest za kinakuwa kina picha mfano unaweza kukupa mfano picha wewe kuzi kata wote piga picha ndio ni sema mboy tunakula tuchakula kwa mama ntilie kwa mfano vibanda banda vini kwa migao ya chakula hotel kama hotel five star au sio picha. Baridi kila mtu anasikia. Viwaga na hizi baria mayanga. Sikia baridi. Sikia baridi. Ae wana hiki bidichi. Ni moto. Fire. Nawasha moto. Noma mtu. Mzori ya mitego mitego. Kikomba. Chamsingi kiendelezwe. Tufike tutuone nafika wapi.